Unajua mimi wachaga mna shida sana. Nikwambie kweli mna shida. Hivi kweli wewe ndo unifanyia vile? Umepikaje ile mboga? Niambie basi umepikaje ile mboga? Yaani jinsi ulivyoweka. Unajua nyama wasiana wakichaga mna shida. Kwanza samaki, nimenunua samaki wa 500. Umejaza mi maji ndri ndri. Umekata vitunguu, umekata na nyanya, umemwaga maji, umemwaga maji. Yaani paka samaki umefufuka umekula nyanya na vitunguu. Hivi matatizo umeanzia wapi? Sasa wewe mwenyewe umeacha hela kidogo nini fanya? Ndio ufanye ile. Ufanye vile. Samaki unafufuka unakula vitunguu vyote na nyanya. Wewe umeacha hela kidogo. Nakwambia wewe, subiri kwa bimjaga na kufuta kazi na kufukuza na kwangu. Ukapiga buza kule kwenu kijijini Rombo.